காட்டில் அத்தரின் காற்று வந்தோம் அலியாருடே ஓமன பேவி நபி தங்கடே ஃபாத்திம பேவி Meuza bugali na sombe amangika. Mangia ku restaurant ile kule ile. Ile restaurant ya restaurant ya ya Horta Vitae negative mama ni pale. Ile mama yako ama mere yako. Mama usiacho kula restaurant. Unakuta kuna watu wengine. Badili bada badini ni kutoka vyombo nyeupe. Restaurant ishaenda bunya restaurant bana. Sema twende ku restaurant au. Passo boa, passo. Restaurant minha, minha. Restaurant panda bunya, banyoro za kopeke mina ni restaurant hivi pale. Mimi nasema hivi, mimi kwa restaurant mimi zina kula kule kufanya. Pardon, guza guza ba. Ah, dunia kwa na maneno mimi. Banduku wewe ndio uko rasikie mimi saka taza huko kula kwa restaurant ovyo ovyo kwa rasikie. Restaurant mimi kula nda restaurant badi. Vyombo nyeupe nyeupe kwa toko. Mimi sema hivi sheria hata mimi sema. Hilo tu jagi kwa hapo. Da bunya hapa restaurant pakalaka. Restaurant iko. Restaurant pakalaka. Sikia mie. Restaurant pakalaka. Mimi restaurant mimi sina kula kule kuvile. Basi kwa babako vile ndaka kule. Restaurant africain islamique. Eh, wacha. Kule kwa chakula yenyewe napenda modele yote chakula. Restaurant islamique africain park ya kubunya. Iko kubulaya mimi nisikia kwa RTS. Hey. Milo na kwa RTS. Hata kwa salfona hapa mimi niliona yao. Mimi nasema hivi restaurant nini ile iko kule kama unapenda tulamka tuende kula. Sio kwa sikia njaa rozi kula. Wote chakula chakula yenyewe napenda yote. Sima yule. Mimi kula taka kidogo. Eh, sima na yule. Sasa kwenda kutiku Paris sasa. Sema ku Paris. Chini mambo kusema njaa. Sasa napanda vyombo kwenda kula kwa restaurant. Wasema je? Sima na tuende. Wasema je? Sasa nipe ndo shanye vile nguo eh. Nguo yango ile. Eh. Basi pata pantalon bogi bom chemise au bien qu'au complet mais on va un pantalon pas de merde ça va tu m'as kinya pour vele ziko kota kota na kemba on sira tala mea peti wakati yako wasa mena sanga eh chanye pa ngoya mia si hapa mena chanye ah mimi kuta ngoya jemi wa pele ko chanye pantalon paka nda nda tumba wende okay. Ojiste tu kwenda njoo wapi hapa? Tuko kwenda tu. Mimi kwa semio kala pole pole. Hapa tu kwenda njoo ku restaurant. Eh, basi tengenye nanya sema restaurant. Yini kwa hiyo tu restaurant, restaurant. Restaurant yote ba restaurant ni tushapita pita kule ba ya ba mama mbila. Tushapita ba restaurant ba nana. Mama mbila vile pika restaurant. Restaurant ba yimba pika kale restaurant. Uta sewe chakula mba pika pale. Okay. Mimi nasema restaurant yetu kwenda ale jina nyo nini? Restaurant africain islamique. Ile njoo restaurant. Ile pale kabisa bapikaka chakula mzuri. Restaurant. Eh? Wasema restaurant africain islamique. Ah, restaurant islamique et africain. Yote kwa tomo wazi. Kale. Eh, ile baitu shafika. Jomi nasemio pale chakula bapikaka kabisa FBI chakula. FBI. Fondation de Bandi International. Ile hiyo nasema. Sawa. Hapana pita kule, pita nao mkono wa mbele. Opa yua. Aliyarude omana vivi Nabi tangade Fatima vivi Aliyarude omana vivi Nabi tangade Fatima vivi Anberum Mekka illavu kandu Takbir vilikkanai Manalodu manal Apa lo restoran? Apa ke? Islamik ke? Thank you.
chagua tu kapit ni yung natin na patungan na. Mama, datang din ito. Ha? Apa, nunggu pa ako, Aris? Oh, may sabi, may sabi, bili mo ako, Papa. Ako, matingin. Oh, nasa sa restaurant, yung sa village. Sabi, Aris. Datang ba din ang bira? Okay. Yan, bira, Jen. Yes, maalam mo, gusto ako, Ipan, Aris. Ipan, sa? Sige, ang bimbing na si Maki, Ipan, diba? First day, chako, ang bimbing sa... Medyo mo naman, kapag ikaw na tayo, Ipan. Sambosa moi 1000 francs. Il me ta colata 15. Naimo gato. Gato? Gato de mariage, gato d'anniversaire. De mariage ou pour fraya tu de. Mini banda on est chez ma dakula ile na wa mambo ile. Ile yote ta. Sambosa. Na hizi ya tu ni ama chai. Fresh makula sambosa na chai. Makula nai. Sheri bale de banda sambosa na chai wanzi. Sambosa. Partager. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
sasa. Washiba. Washiba. Hivi inafunga njia za damu, sikule susa kini inapalu kwa kwa hivi grace ni ya nyama. Maanake mtu mwembamba hana grace mingi. Sasa watu wanene wale waneneva grace na mimisha tumbu na kutawa kilo kizi napanda sana, wale walikuwa na shida ya grace. Kwa hivi tukafanya recherche, tukapata chai mbili ambayo inasaidia cholesterol na chai ingine inasaidia grace. Lalo, hili chai ukaitumia, tunapiga, tunatukosha, kushatukosha, ali unakunywa kikombe tu kimoja. Kile kikombe kimoja kitakwambia hapa restore islamiki ni waoba kwa mwema kweli. Kwa hivyo ukatumia utasikia kwanza inakufikisha akili na inakufikisha mwili njai. Pili ukaenda lala, unalala usingizi mnono. Kisha mko unakuta mwili kwa fresh. Avec le temps unakuta unakuwa souple. Basi mtu mwenye na grace kataki pia anasikia huyu anapiga sana, sasa watu wengi wanasema pressure. Pressure mingi inatokana na mafuta ile kama jeza na maji. Sasa sasa kile kinashinda. Kwa hivi mvumaya ya damu naomba fanya kila kitu polepole unapaswa kwa mtu. Na hii ni shida kubwa sana. Kwa hivi unaona hii chai hapa ndio ile inatumika kwa ajili ya cholesterol. Hii ni chai ni viungo natural. Kwa hivi vingine vinatoka hichi mbalimbali na vingine vya kongo, kwa hivi tunamchanga pamoja. Kwa hivi tunakuwa tunatokosha tu watu wanakunywa chai. Basi kwa nguvu za Mungu ukatumia hii utakuta umemsaidia kwenye mwili. Na washuhuda utatumia kikombe kimoja wana. Wewe pekee utaona ushuhuda wako. Kwa sababu sisi hatuongei kama kwenye redio, labda tunafanya mara moja. Kwa hivyo alhamdulillah tunashukuru kufika, utatumia kikombe kimoja utaenda ukashuhudia. Kwa hivyo kulingana na grace hii ndio ile chai inahusikana na grace. Maanake hii chai inatunza kwa mwili na kuzuia kaseri na prevenir diabetes. Kwa hivyo sasa kuna kukosha hii maji ya chai iko ndani ya hii box. Ukatia kwenye maji inatokota, ukakunywa, inaenda inapunguza ile mafuta ndani ya mwili.
mara moja na kujadiliana na kaseri na diabetes. Kwa hivyo tutajikuta kakileta tumbo inapunguka, ulikuwa na tumbo kubwa ama mwili ukiwa unashuka. Sasa tuna hizi chai ziko aina mbili special. Hii ni kwa ajili ya kushusha tumbo peke yake. Manake kuna mtu anataka tumbo tuli ishuke. Kwa hivyo tunampatia hii inashusha tumbo. Manake mwili wote sasa tunampatia hii inaitwa medium. Medium. Kwa hivyo inaitwa green tea, halal green tea. Kwa hivyo hii kwa ajili ya kupunguza tumbo peke yake na hii inapunguza mwili wote. Manake kule anataka ashushe kilo kwa hivyo tukaangalia hii ni notice mganga akatuambia kama si klasi nyingine damu haina shida inatembea sawa unaweza kuwa na afya nzuri lakini pato dalema. Kwa hivyo ikaongezeka kwamba mganga akasema utumie matunda aina saba. Aina saba kwa siku utumie matunda kwa hivyo utahakikisha afya yako nzuri. Kwa hivyo tukajitahidi restoration ya miki tunafanya juice katika matunda ambayo tunaweza kupata. Kwa hivyo tunafanya matunda kama aina saba, aina sita, sasa tulipata aina tano. Kwa hivyo ile matunda ile juice kwa kwani tumia automatical afya yako inakuwa nzuri. Unaona kama kikombe hiki inaitwa masdwani. Masdwani ni mixed fruit, tunaiweka pamoja, hatuweki maji, hatuweki sukari na hatutoi mbegu. Maana yake unakula kama chakula. Kwa hivyo unapokula hii unapokula kunywa hii matunda kama chakula, unatafuna zile mbegu na meza kila kitu. Hapo unakinga na unaponya. Sasa ulikuwa na maradhi inaweza kuondoka. Ulikuwa na shida unataka kupata maana kumshajizuia. Kwa hivyo hii matunda ni kinga na niponya. Kwa hivyo ndio inaitwa masubane ukaona pale. Hapa mtu mwingine atauliza matunda hiyo unaweka nini? Rahisi tu tunawaeleza kwa sababu tunapenda tueleze tu tusaidie watu. Kwa hivyo unaona hapa kama mbele yangu hapa kuna matunda hii moja hii. Hii ni watermelon. Hii papai tunaweka ndani. Unaona hapa kuna hii banana tunaweka ndani. Kwa hivi mbegu zingine zilikuwa zimekwisha siku ya kuweka pale. Kuna ground nut iko ndani, kuna pineapple iko ndani. Kwa hivi tunajitahidi kwa nguvu tulipata matunda. Hii ni kwa ajili ya afya. Tangawizi ni dawa inasaidia kwenye mwili sana. Kwa hivi kuna chai yetu ingine hapa tunapiga na tangawizi. Na yule hajakunywa chai anaweza kutumia juice ya tangawizi. Hii ni juice ya tangawizi. Tunafanya tangawizi, tunaweka nanasi kidogo, basi unatumia. Kwa hivi restaurant islamike ndio hivyo inapima, inafikiria afya za watu vipi watajisaidia. Kuhusu chakula, kwa sababu tuliangalia chakula vile ni shida. Na wale ambao wanataka kusoma kufanya chakula wakuje kwenye restaurant islamike tutawaonesha chakula inapigwa vipi. Kwa sababu watu wanawaza wakachukua vitu mingi mingi ndio utamu wa chakula. Hapana, chakula hailiwi kwa utamu. Chakula inaliwa kwa afya ya mwili. Kwa hivyo tunaangalia pale tunafanya pilau. Pilau hii ni original pilau, tunaweka tu viungo natural kidogo. Na unaona pale kuna ile friti. Friti ya kwetu tunapigwa na mafuta, lakini huwezi kuta mafuta ndani. Kwa sababu friti nyingine ukakata hivi utakuta kuna mafuta. Lakini hii unakuta inakauka. Maana yake kuna ile system tunaiweka kwenye mafuta, tukatoa kule kuna probe tunaweka inavuta mafuta yote, kwa hivyo inakauka friti. Kwa hivyo hakuna friti hii utakuta umejisaidia. Sasa tunakuwa na salad tunayofanya. Pale tunakuwa na Europa na salad tunamsaidia hapo. Unaona tunafanya different salads. Kwa hivi hapa kuna ile European salads. Kwa hivi ndio unaona tunaandaa. Kwa hivi tunategemea kuna yule atategemea anafurahia ile. Okay. Kwa hivi tutampatia ile anatumia. Tunakuwa hapa na ile salad inaitwa Brussels. Kwa hivi tunaandaa. Ukakuta ile salad ukatumia utakuta ina vitu fulani fulani ambavyo vitakusaidia kwenye mwili wako. Sasa hii hapa inaitwa kachimbari. Kachimbari kama watu wanatembea wanapenda sana kachimbari. Unaona hii kachimbari kama ndugu zetu wa Tanzania wale wa Uganda wanapenda kachimbari sana. Kwa hivyo ndio tumeandaa, unaona ndio salad zetu hapa. Katika vyakula hivyo unaona tumefanya, tunajitahidi. Habina nadhani wewe utatoka hapa utakuwa mgeni wetu kila siku. Ndio. Shukrani mzee unasikia na makini yote. Hii vitu yote ni nzuri sana na jenga afya ya watu. Ila nitakuwa na swali kuhusu hii ma product ya damu ya chai. Unajua hii kitu kweli ni mzuri, sasa inatunza mwili, mtu anaona salama, kila kitu inakuwa salama. Sikia ala loss haitaleta shida kwa mwili. Unajua ile ni swali nzuri ndugu yangu, kwa sababu inatakikana ukatumia kitu ujie hakina madhara ama kina shida. Unajua tatizo
hazina madhara yoyote kwenye mwili. Kwa sababu madhara inapatikana kwenye mwili si tu ni pale ambapo unatumia vitu ambavyo vina aggression nyingi. Maanake tungekuambia hapa tumeweka aggression nyingi kidogo kama shida. Unajua mwili ni natural. Imetengenezwa kwa udongo. Sasa kama unataka kusaidia ile mwili utumie vitu natural. Maanake sasa hizi chai hazina madhara yoyote kwa sababu hizi chai hazina aggression nyingi. Maanake unatumia kama chakula tu. Unaona kuna watu wengine wameni ada yao kutumia chai kabisa kwa sababu wao anajua faida ya chai. Sisi hizi ada zetu ndio hatuzoi chai, lakini hizi chai hazina aggression nyingi kwa hivi katika mwili wa mwanadamu hazina madhara yoyote. Kwa hivyo ndio hivyo kidogo chai ukatumia haina shida yoyote. Ndio hivyo ndugu yangu, karibu sana, karibu tena. Ndio sasa hivi nitakuongeza. Mwana hapo unaweka notice. Okay. Chumide? Ndiyo. Ungekua bora. Ndiyo. Yeah. Hii chai naro, unaweka ka notice kidogo. Ndiyo. Yeah. Kwa hii chai natuza yoyo. Nikasaidia kwa hivyo kaka. Nashukuru sana. Shukrani. Sasa utachukua kikombe cha chai kidogo. Nakulai wa kuletea kikombe cha chai. Shukrani. Okay, okay. Kwa hivi, nani njia nachukua, upelekee mzee kikombe cha chai. Atumie chai sana. Batoto ya Bunya. Kwa pesa mzima yetu ni karibu hapa kwa restaurant islamiki tunafungua hapa tu fast food. Tous les jeunes garçons wanyi wanapenda ka VIP hapa. Mkuye mingi hapa tukule chakula mzuri. Kunye chai ya teketeke ya kujenga mwili. Karibu kwetu kwa restaurant islamiki. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Malik